Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike, ushare video zetu. Habari, tunaanza na habari ya UK kutangaza rasmi kwa watu wanaoingia kwenye maboti. Anasema hao watu wanaoingia na maboti kuanzia sasa hivi watawekewa nguvu sana. Leo walikuwa kwenye mkutano wakiwa wanasema sasa hivi nguvu lazima zirudi tena, kwa sababu uingiaji wa watu kutoka kule umekuwa ni mwingi kuanzia miaka iliyopita, lakini wanashukuru, wanasema mwaka wa jana ulioisha kuliingia tu boti moja huku kwao, lakini miaka iliyopita kuliingia watu 10,000 na 36,800. Lakini kuanzia sasa hivi wanataka waweke nguvu na kuanza kurudisha watu nyuma kule Rwanda. Wakati walikuwa wanarudisha watu Rwanda, ilikuwa watu walikuwa wanaingia, ilikuwa imesimama, lakini kwa sasa hivi wanaona kama watu wanaanza kurudi tena kuingia kwenye nchi yao. Waangalie kidogo watu wanavyokuja, wanavyopata shida. Unaona? Sasa hao ndo watu wanaoingia kwenye nchi za huku wakiwa wanatumia zile viboti vidogo kwa kupanda huku na huku. Idadi ya watu ukiangalia sio watu 20 au 30, ni karibia watu mamia wanapanda kiboti ambacho chenyewe ni cha kutia na upepo. Kwanza maisha yao yenyewe hapo kwenye hatari, afu cha pili tena wanapokuja washajipanga. Kila wakati wanasema kuanzia sasa hivi tuko tayari kwa mtu wote tutakayemkamata ambaye amekuja kinyume cha sheria, tuko tayari kumrudisha alipotoka. Licha ya hivyo tena wanatangaza na wakiwa wanasema serikali yoyote itakayewapa nafasi ya watu kuwaingiza huku upande huku kwetu tutadili naye. Hiyo ni habari. Na habari nyingine ambaye tutakayoangalia ni habari nyingine ni ile mili ambayo imetoka kule upande wa Israeli. Wale walikuwa wamefungwa walioachiwa, ile mili yao iliyokuja baada ya kupimwa na kuangaliwa imeshindwa kujulikana na hakuna mtu amewatambua. Sasa wamekosekana watu wa kuja kuwachukua, na watu na pale kwenye hospitali baada ya kupima walishindwa kuwaelewa. Sasa wameamua hiyo mili ifukiwe sehemu moja tu, itiwe kwenye mifuko na ifukiwe sehemu moja. Sasa kuna swali hapa la kujiuliza, hii mili yote ambayo ipo hapa haijulikani ni wanani na ni wanani, na baada ya kufanywa vipimo wamesema tunashindwa kuielewa ni mili ya kina nani. So hatuwezi kuiweka tu hapa ambayo sisi hatujui ni mili ya nani na ya wakina nani. So ndio maana wameamua kuchukua hiyo mili yote, wamechukua ile mili yote na kuamua kwenda kuizika. Na habari nyingine ni Netanyahu kutoa hotuba baada ya kukutana na JD Vance. Tuangalie hiyo habari ya Netanyahu akiwa anaongea kwenye hotuba. Yeye na JD Vance waliongea kitu gani? Tuanze na habari alichokuwa anachokisema Netanyahu. Ukisikiza vizuri alichokuwa anachosema Netanyahu, unaweza ukaelewa kuna kitu gani hapa kimeongeleka na kwa nini Netanyahu alikuwa anaongelea hivyo. Tuanze na habari kuanzia sasa hivi. Tuanze Netanyahu alikuwa anasema nini? Good morning. A few days ago we had our historic visit by President Trump that will be etched in the annals of our nation's history. We're fortunate today to have a visit by Vice President J.D. Vance. And I want to tell you a few things about that. First, in the last year, we've had an unmatched alliance and partnership with the United States. That is changing the Middle East, and it's also changing the world. It creates opportunities not only for security, but for the expansion of peace, which we're working on very, very diligently. And it's just unmatched. I've been here a few years. You know, I've been through several administrations. I welcome the partnership and the assistance we've had, but there's never been anything like that. And President Trump said that it's like a partnership that's never happened before. Well, that includes a close circle, both on our side and on the American side. And President Trump knows who he picks for that circle. One of the members, to put it mildly, is a vice president. We've had the opportunity to make decisions jointly in a very tight-knit and trusting
partnership. And I was impressed. I was impressed with your clarity, with your incisiveness, with your solidarity for our common cause, and just a genuine friendship that I saw both in our conference meetings, but also in our private meetings. And it's in that spirit that I very much welcome you to Jerusalem in these days of destiny. We're changing the face of the Middle East. Lakini Israeli sasa hivi amekeuka mipaka yote. Unaweza ukaona Israeli sasa hivi anavyofanya ni kweli, mipaka kila wakati kuna kufa watu wanauliwa, wanaenda kwenye majumba ya watu, wanaenda kuvunja. Sasa zile video za zamani nimeenda kuongelea hizo zote habari, unaweza ukaenda kuangalia kuona tumesema nini na kuna nini kinaendelea. Nawashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video yetu. See you next video guys.